you. So I'll organize for Jackie to pull up with you. Yes. So let's make it interesting. I'll tell Jackie to print pictures of Kenyan celebrities, like 20. No, let's print vizuri sana kwa sababu wizard huni nani. No, makosa unakosea 20 yeah. celebrities. Aje Kenya kuna celebrity kweli bro. Wacha kukosea kuongea 20 celebrities. Who are celebrities in Kenya? Oh, sema sorry. Kenyan artist. Okay. Recording and performing artist. Celebrity. Do you know celebrity ni nani? Celebrity is someone that there is a, another day nani alikuja hapa. Na Ice Prince alikuja kotia. Ice Prince alikuja hapa, alikuja na mtu mwenye anabeba nguo. Mwenye ni department yangu. Kuna mtu anaangalia ukiwasha kamera anakuambia zima hiyo kamera, let your content umeya delete. Kuna mtu mwenye anamnyoa, anakuja na crew ya more than 40 people wenye wanamshughulikia. Sasa wewe qualify kuwa celebrity kama wewe bado ndo unashika simu ya nini ati show ya nini ya Marala? 2030. Bora heshima tu msiambie Obina nimechukua 30. So we know you. So wanapiga kama simu tunawajua hao. Na ni masema jina kubwa, wanasema vile wamepiga show sijui Australia wapi. We know them. Wanachukuanga 20, 30, 40. Na nawaambia wasanii, Kassypoll kuja kuwapiga vita. Kassypoll, naamini Yakubu anakuja kuwatengenezea njia. Nye muone na mkae vizuri na mwakilishi. Wanaanza kupiga Yakubu, ni mtu mbaya anaenda kuchukua sudo accounts, wanaanza kunipiga majensi wanitake. Na najua ni masudo accounts wanatumia bro. Bro. Majenzi wanajua Yakub mali mwili ndo the only person yes. mwenye kona stand. If he believes in something, he believes in something na atoki. I believe na ninabado na believe kwa President William Samuel Ruto. Nasitoki, nasitibabaishwi. Unapatio point, wanajua this is a leader. Uzo mtu mwenye kesho akuku, kesho ingina akuku. How many artists walikuwa kwa State House? Wanakunywa chai, wanakula mchele. Preach! Before Jenzi. Preach! Mungina akaenda karibu choo paka wakasema hii mtu ni wa madhara tukwambia ni shingi Lavington. Wakasema kitu nyame mix hapa ni mbaya sana paka wakapiga madawa pale ndani. Yo, hey. We. Ndugu wangu sumrisho kwa Kassypoll bana. Pole Yakub. Kwa kusema celebrities wa Kenya so naongea na Jackie ata print pictures za local artists. Kenyan, and even you, the other day, like in Obino, pia. Uliuliza mtu akasema kwamba umemuita local artist, kwamba are you international? No, I'm not. Then you are local artist. No, tukae, tubaki hapo, bro. Hapo ndo local artist tuko. Yeah. International artist ni mwenye amevuka border. But the people, watu walazima submit kwa authority. Na wa understand procedure iko. Nye iko. Nye lazima ifanyike. Unasikia ndugu yangu Obina? So, watu wenye wanapiga Kassypoll vita wakiandika ma comments mbaya mbaya kama ukijua they are artists, they are not fans. Okay. They are artists. The so other day I was in Madare. The other day I was in Kibera. The other day and watu wanasema Kassypoll amekuja kwa sasa wale wenye kuona ntuso wakisema Kassypoll asitembee ni nani? We know. So the other day you are in Madare. The other day Kibera. The other day nitakuwa hapa Parklands hii ni Islam niko Parklands. Mimi natembea bro. You've been to a there lot is of places initiative. The other day. There is initiative. I was in Mauritius. You were in a lot of places the other day. I was in Mauritius by the way. And Kibera and Madare. Yote nazunguka bro. Okay. Both local and international. Okay. I am busy bro. Diary yangu imejaa. Una get your point? But nafanya kazi gani? Nimeenda na ukwiri juzi Mauritius. Kuhype vita yake na Malawi. Mimi ni patriotic bro. I'm fighting for our own talents zetu. Na bado kuna mtoto amelala kwa kocha ya mama yake bado anakunywa. Nini amejaribu usanii imemshinda anaanza kunitusi pale kwa kocha ya mama yake. That is wrong bro. Sawa chawa. Sorry. Unapatia point? Let me apologize. Wasanii wenye wamejaribu maisha imekuwa ngumu nao wana unleash frustration. Kuna msanii mwingine anaosha vyombo huko sasa hii America. Alikuwa kwa Churchill Live. Anytime nikipostiwa anena naandika pale chini. Namuuliza wewe depression karibu kuwapo ulichangiwa. Umeenda huko osha sufuria polepole uprudishe akili, urudi Kenya tukusaidie nitakuwa governor. Nani wewe? Kuna msanii alitoka hapa depression akawa anakunywa pombe hapa hivi kwa Churchill. I don't want to mention his name. Kwa sababu nitamuinua juu. Sasa nikitaja jina inakula upepo. Hata nimwache. Aosha sufuria polepole America akikuja tutamsaidia. I'll be the governor of Nairobi. God willing, inshallah. Sasa waliona jenzi wamenimaliza Kassypoll hizi ongea. Wee, itawapasha bro. Utafanya juizi itapita na mapua. Inshallah. Inshallah, mwanangu. Aya, breathe bro. Easy. Saiwe ni Yakub.
Maale mwele. Eh, tushamaliza Kassypoll. We? Mtu atazika Amerika pole pole ati anosha masufuria. Kwani kuosha sufuria ni mbaya? Saa kikulia nani atayosha kama mkula? A DJ. Ananituzi kwa a DJ, a reggae DJ. Mwenye is a hopeless fellow. Mtu mwenye ana mbele wala nyuma ananituzi siku za Gen Z. Why? Why should muona kwa sababu ya opinion yangu? Na ndo nimekuambia mimi wasanii wako wananituzi. Majenzi wako wananituzi bro. Na nikajua ninatembea bro, mimi najua watu wenye ni haters wangu ni nyinyi wasanii. Sio wale mafans wa kuinje. Na mimi nilikwambia Obina, kamba alina wasanii watakuwekea sumu utakufa. Juzi umeona. The other day they were yapping yapping here. Oh, nini nini nini. Nikamwambia bro, Obina is a brand with without them on Facebook. And at every time nikimeet them on Facebook anaku big up. Anasema mazee tunaombea Obina maisha marefu. Sasa wale wasanii wenye wanataka hiyo opportunity wanaenda huko wanaanza create my accounts. Obina ni mbaya. Obina sijui nini. Obina nini? Na huyu demo wa Facebook mwenye tunakuangalia every time anasema mazee I'm praying for Obina. Wewe unaanza kunini? Wapi hapo ukienda Kitale nani analeta shida? Uliona mafans ndo analeta shida? Si ni wasanii ndo analeta. Sasa nikiongea hivyo Kassypoll ni mbaya. Kassypoll anasema ni mbaya. Walikuwa na chocho na wasanii wengine wa Nairobi sini, wenye wanatoka huko Kitale. That is the point. Sasa kama ukijua Kassypoll anapendeka hii ndani na nje ya nchi mafans, lakini hao wasanii wenye wako 3000 wenye wako hopeless wanakaa wamejaribu wana roho ya husda wanataka kutandika Kassypoll, huwezi kudestroy Kassypoll bro. Foundation iko chini bro. Wanajiuliza Kassypoll aimbi, Kassypoll afanyange comedy, Kassypoll afanyange nini? Kassypoll anaweza yuko tu ozandani shekhe na analipwa after tu jenzi pap pesa inaingia kwa account mara lala. Tuko na hapa na huyu kijana mwenye anasema vijana wacheni miadarati